Tumesema sisi Waluya hatupangui. Hatupangui. Na leo hii ningependa kusema hapa ya kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula hao sio viongozi wa Waluya. Hao ni viongozi wa kitaifa. Na sisi ndio tumeshikilia jamii ya Waluya kama vijana wadogo. Na tumesema nobody will take advantage of the Luya nation. Sisi kama jamii ya Waluya tumesimama na Raila Amolo Odinga mwaka wa 1997 akaanguka kura. 2007 akaanguka kura. 2013 akaanguka kura. 2017 akaanguka kura. Kwani sisi ni mafala? Twende 2022 tumunge mkono. Waluya oye! Kenya oye! Sisi tumeamua this time round. Zile shida zetu zinatukumba kule mkoa wa Magharibi, sisi wenyewe tunaenda kuzitatua kama tuko kwa serikali katikati. Na serikali ndio hii imekaa hapa.